الله عليه وآله وسلم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kuna masahihisho hapa madogo katika darasa lililopita la baada dhuhuri katika somo la fiqh. Tulisoma kwamba katika sehemu ambapo inakuwa kutumia mswaki ni jambo lenye ulazima zaidi, tulisema ni kipindi ambapo mtu anapokuwa amekaribia kufa, sehemu ambapo anakaribia kufa. Na shekhe hapa chini akaonyesha hadithi ya Aisha aliposema kwamba Abdurrahman aliingia ibn Abi Bakar. Mimi nilisema Abdurrahman ibn Auf, na usahihi hapo umeandikwa dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakar. Kwa hiyo sio Abdurrahman ibn Auf, bali aliyekuwa na kusudiwa ni Abdurrahman ibn Abi Bakar, ndugu yake na Aisha radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo masahihisho kama yule ambaye anasikia. Kwa hiyo tayyib, usahihi ni kwamba ni Abdurrahman ibn Abi Bakar na sio Abdurrahman ibn Auf. Tayyib, katika somo letu la sira tuliishia kutaja nasab na koo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam ana mababu wangapi? Na mababu 20, kuanzia babu yake wa kwanza mpaka wa 20. Babu yake wa 5 anaitwa nani? Anaitwa Kilab. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar Siddiq wanakutana kwenye udugu kwenye babu wangapi? Ambaye Taim. Babu yake wa 6 anaitwa Taim. Kweli? Murra ndio baba yake na Taim. Murra ndio baba yake na Taim. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake wanakutana kwenye udugu katika babu wangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake Zuhra, ambaye mtoto wa Murra. Ushahidi kweli? Mtoto wa Kilab, Zuhra. Tayib, naona leo wasomi ni wawili tu, wengine wote mambo ya kumjua babu tena. Tayib, kwa tuliishia kama babu yake wa mwisho ni Adnan, babu yake wa mwisho Mtume ambaye ni Adnan, na tukasema nasabu ya Mtume mpaka kwa Adnan ndiyo ni muttafaqun alayhi, kisha baada ya Adnan ni mukhtalafun fi. Na babu yake Adnan ndiyo makabila yote, au ndiye mwenye kukusanya makabila yote, al-Adnaniyun. Al-Adnaniyun wanatokamana na al-Adnan ambaye ni babu yake wa mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala rahimahullahu ta'ala: وقد بين ذلك الحافظ أبو عمر النمري في كتاب الإنباه بمعرفة قبائل الرواة بيانا شافيا رحمه الله. وقد بين ذلك، na amelibainisha hilo la kwamba koo la Mtume inaishia kwa babu yake ambaye ni Adnan. Amelibainisha hilo al-Hafidh mwanachuoni Abu Umar an-Namari, na huyo ni Ibn Abdul Barri al-Qurtubi. Huyo Abu Umar an-Namari ni Ibn Abdul Barri al-Qurtubi, Ibn Abdul Barr. Amebainisha hilo katika kitabu chake cha al-Inbah bi ma'rifati qaba'il ar-ruwah. Abainisha wazi bayana shafia, ubainifu uliokuwa wazi na kutosheleza
kwamba mtume koo lake la mwisho linaishia kwa babu yake ambaye ni Adnan. Thumma kisha tena muallifu rahimahullahu ta'ala akaja kuleta masala mengine pia kuhusiana na koo za mtume alayhi salatu wasalam aliposema wa quraishun ala qawli akthari ahli an-nasabi, na quraish juu ya kauli ya wengi kabisa katika watu wa nasab, watu wa makoo na wachuoni wanaozungumzia au waliobobea katika mambo ya koo, kauli yao nyingi sana kuhusiana na Quraysh. Wanasema humul ladhina yantasibuna ila Fihr ibn Malik ibn an-Nadhr ibn Kinana, kwamba Quraysh, kabila la Quraysh, juu ya kauli nyingi sana ya watu wa nasab kwamba makuraishi humul ladhina, ni wale ambao yantasibuna, wanajinasibisha, kwa maana makuraishi wanatokamana, wanajinasibisha ila Fihr ibn Malik ibn an-Nadhr ibn Kinana, kwa maana Quraish wanatokamana na Fihr, na Fihr huyo ni mtoto wa Malik, mtoto wa Nadhr ibn Kinana. Wa anshadu fi dhalik, na wakatoa aswida katika hilo la kuthibitisha hivyo. Kasida yenyewe nasemaje au beti yenyewe nasemaje? Nasema Qusayyun la'amri kana yud'a mujammi'a bihi jama'a Allahu al-qaba'ila min Fihrin. Qusayyun, babu wa mtume ambaye ni Qusayyun. Babu wangapi? Qusay, babu wa mtume sallallahu alayhi wasallam wanne anaitwa Qusay. Asema Qusayyun la'amri, ninaapa kwa uhai wangu kunako huyu Qusay, la amri, ninaapa kunako uhai wangu, kana yud'a mujammi'a, alikuwa akiitwa mujammi'a. Huyu Qusay anaapia kabisa kwamba alikuwa akiitwa mujammi'a. Bihi, na kwa huyo sasa Qusay, jamaa Allahu alqaba'ila min Fihrin, amekusanya Allah makabila ya Quraishi kutokamana na Fihrin. Jamaa Allahu alqaba'ila, amekusanya Allah makabila, kwa maana makabila ya Quraishi, min Fihrin, kutokamana na Fihri. Tayib, kwa hiyo kauli ya kwanza Sheikh anaonesha hapa kwamba makuraishi wametokamana na Fihrin ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana, ndo makuraishi. Waqila, na imesemwa pia kauli nyingine, makuraishi wametokamana na watu gani? Waqila, na ikasemwa bal jima'u Quraish, bali mkusanyiko makuraishi wenyewe aliyokusanya hili kabila la Quraishi huwa an-Nadhr ibn Kinana, huwa an-Nadhr ibn Kinana, ni mzee an-Nadhr, mtoto wa Kinana. Kauli nyingine hiyo. Kauli ya kwanza min Fihri, kwamba makuraishi wametokamana na Fihri. Kauli nyingine inakuja kwamba makuraishi wametokamana na an-Nadhr ibn Kinana. Wa alayhi aktharu ulama wal muhaqqiqin, na kauli hii ndiyo wengi zaidi ya maulama wal muhaqqiqin, na wahakiki wengi wamejikita katika kauli hii kwamba Quraishi wametokamana na an-Nadhr ibn Kinana, mzee huyu ambaye aitwa an-Nadhr ibn Kinana. Wastudilla ala dhalik, na tolewa dalili juu ya hilo, ikatolewa dalili juu ya hilo bil hadithi, wa hadithi alladhi, ambayo kwamba dhakarahu Abu Umar ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala, ameitaja ibn Abd al-Barr inayosema anil Ash'ath ibn Qais radiyallahu anhu, kutoka kwa Ash'ath qala, anasema Ash'ath, qadimtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi wafdi Kinda, nilikwenda mimi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qadimtu ala rasul, nilikwenda mimi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam fi wafdi Kinda, katika msafara wa watu wa Kinda. Tulikwenda kwa mtume katika msafara wa Kinda. Faqultu, au nazma qadimat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi wafdi, qadimtu ala rasulillah fi wafdi Kinda. Faqultu, mimi nikasema kuambia mtume, alastum minna ya rasulullah, hivi nyinyi mtume Muhammad sallam, nyinyi koo lenu na familia yenu hamtokamani na sisi kweli?
alastum minna, nyie sio katika sisi ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Kwa maana yeye ni Ash'ath ibn Qais na wafdi wa Kinda. Alastum minna ya Rasulullah, je, nyinyi sio katika sisi ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema la, hapana, sisi sio katika Qais, sisi sio katika Qais, nahnu banu Nadr ibn Kinana. Mtume anasema maneno, sisi ni kabila, sisi ni watoto wa mzee Nadr ibn Kinana. Kisha akasema la naqfu ummana, hatumtuhumu mama yetu sisi. La naqfu ummana, hatumtuhumu mama yetu. Wala nantafi min abina, na wala hatukatai wala hatukanushi kwamba sisi tumetoka kwa baba yetu, na wala hatukanushi min abina, kutoka kwa baba yetu. La naqfu ummana, hatumtuhumu mama yetu wala hatukanushi kutoka kwa baba yetu, hatukanushi. Maneno haya kwanza hadithi rawahu Ibn Majah fi sunanihi bi isnadin hasani. Maneno haya maana yake nini? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema la naqfu ummana, kwamba sisi hatumtuhumu mama yetu. Bimaana al-kalam, maana al-kalam, maana ya maneno, annana la nunsabu ila an-nisa, la nunsabu ila an-nisa, sisi hatuegemezwi kwa wanawake. Kwa maana koo letu halichukuliwi kwa upande wa mama zetu. La nunsabu ila an-nisa, hatuegemezwi sisi ukoo na familia yetu na kabila yetu kwa upande wa mama zetu. Wa inna ma nunsabu ila ar-rijali abaina, la hakika si vinginevyo, sisi twaegemezewa kwa wanaume, mababa zetu. Kwa hiyo koo letu sisi tunachukua kwa mababa zetu ambao ndio rijal na sio wanawake kwa upande wa mama. Haya ndio maana aliposema hatumtuhumu mama yetu wala hatukanushi kwamba sisi tumetoka kwa baba yetu. Kwa maana yake ni kwamba sisi hatuchukui nasabu kutoka kwa mama zetu, bali tunachukua nasabu kutoka kwa mababa zetu ambao ni wanaume. Ndio maana hii hadithi, na hadithi hii chini imeonyeshwa hapo, ameisahihisha wanachuoni al-Allamah al-Albani. طيب, وفيه ndani hadithi hii fakana al-Ash'ath yaqul, baada maneno haya ya mtume akawa huyu Ash'ath anasema la uta birajulin, sintoletewa mimi mtu yoyote, nafa rajulan min quraishin, amemkataa mtu kutoka kwa Quraishi, minan Nadhr ibn Kinana, kutoka kwa Nadhr ibn Kinana. Yani sintoletewa mimi mtu yote, mtu ambaye huyo atakuwa amekataa, amejipinga, amepinga kabisa kwamba sisi, yeye ni Mquraishi, halafu akasema bwana, sisi Mquraishi hatujatoka kwa An-Nadhr ibn Kinana, nikiletewa mtu huyo, illa jalattuhu al-hadda, isipokuwa nitampiga au nitamchapa kwa adhabu. Jalattuhu al-hadda, nitamchapa kwa adhabu, kwa maana al-hadd ni adhabu. Ash'ath alikuwa anasema haya maneno baada ya kumsikia mtume kwamba yeye anasema wao wameegemezewa kwa Nadhiri, wao ni familia Banu Nadhiri. Basi Ash'ath akasema ya kwamba nitakapoletewa mtu yoyote anayesema kwamba yeye hatokamani na An-Nadhiri na yeye ni Mquraishi, hali ya kuwa kabila yake ni Mquraishi, basi mtu huyo mimi nitamchapa mimi. Kauli ya pili, Maquraishi watokamana na nani? Wanasema bin An-Nadhiri ibn Kinana. Kauli ya kwanza imesema Maquraishi umetokamana nani? Na Fihri ibn Malik. Kauli ya tatu, inna jimaa Quraish Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar. Inna jimaa Quraish, kwamba mkusanyiko wa Maquraishi umetokamana na nani? Ilyas, na Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar. Kauli ya tatu hiyo. Kauli ya nne, waqila, na ikasemwa bal jimaa'uhum abuhu Mudhar. Kauli ya nne, kwa Makuraishi umetokana nani? Wanaambiwa bal jimaa'uhum, bali mkusanyiko wa Quraishi wametokamana na nani? Abuhu, baba yake na Ilyas, wa huwa Mudhar, naye ni mzee Mudhar. Tayeb, hizi kauli mbili sasa, kwamba Makuraishi wametoka katika Ilyas, na kauli ya pili kama wametoka kwa Mudhar, asema wa huma qaulani, nazo hizi ni kauli mbili,
li ba'dhi ashabi Shafi'i zimetoka kwa baadhi ya watu wa Kishafi hakahuma Abu al-Qasim Abdul Karim Ar-Rafi'i fi sharhihi amezielezea hakahuma amezielezea Abu al-Qasim Abdul Karim Ar-Rafi'i fi sharhihi katika sharhi yake na huenda sharhi yake hapa nakusudia ni sharhi ya Ar-Rafi inayoitwa Fathul Aziz fi sharhi al-Wajiz Fathul Aziz fi sharhi al-Wajiz wahuma wajhani gharibani jiddan na hizi kauli mbili hizi wahuma na hizi kauli mbili wajhani gharibani jiddan ni mpya sana kwa maana kama ni mpya maana yake zinajulisha juu ya udhaifu yadullu ala dhafi kwa ni kauli dhaifu kwamba makureishi wametoka kwa Ilyas au makureishi wametoka kwa Mudhar wahuma wajihani na hizi njia mbili hizi gharibani jiddan ni mpya sana kwa maana ni dhaifu fa amma qabailu al-Yamani ama makabila ya watu wa Yemen kahimyari wa Hadramauti wa Saba ama makabila ya Yaman kama vile Himyari na Hadramauti na Saba wa ghairi dhalika na yasiyokuwa hayo fa ulaika min Qahtani hao watokamana na kabila la Qahtani laisu min Adnan na wao sio katika familia ya Adnan Qahtani hawaingii kabisa katika Adnan kwa sababu wao wanaambiwa Maqahtani ndio lile kabila la Waarabu asili wa Quda'atun na wanasema vile vile sio Qahtani wanasema sio katika Adnan wa Qudaa na kabila la Qudaa wa Quda'atun fiha thalathatu aqwal na hao Maqudaa wanatokamana na nani kuna kauli tatu qila inasema al-Qudaa innaha min al-Adnaniyya Qudaa kabila la Qudaa linatokamana na al-Adnaniyya kauli ya kwanza kauli ya pili waqila Qahtaniyya wametokamana Qahtaniyya waqila nikasemwa batnun thalith ni tumbo la tatu la min haula'i wala min haula halipo kwa Qahtaniya wala katika Adnaniya ni tumbo la tatu hili halipo Qahtaniya wala halipo Adnaniya wa huwa gharib na hii kauli ni mpya kabisa hakahu Abu Umar wa ghairihi ameielezea kwamba kauli hii ni Abu Umar wa ghairi na wengineo tayib kwa hiyo mpaka hapa kauli yenye nguvu ambayo shekhe ameipa nguvu ni kwamba Makuraishi wametokamana na mzee wa mtume anaitwa au Makuraishi wanatokana na An-Nadhr ibn Kinana An-Nadhr ibn Kinana kwa kumalizia mlango huu kipengele hichi baada ya kuelezea khilafu hizi ma maana kalimatu Quraish nini maana ya neno Quraish nini maana ya neno Quraish ma maana kalimatu Quraish nini maana ya neno Quraish qala ahlul ilmi wamesema na wachuoni neno maana Quraish hiya min at-taqarrush yatokamana na at-taqarrush ay at-tajammu' ba'da at-tafarruq neno Quraish linatokamana na at-taqarrush na neno at-taqarrush ina maana at-tajammu' ba'da at-tafarruq ni kukusanyikana baada ya kufarikiana ni kukusanyikana kuwa pamoja baada ya kuwa mlikuwa mmefarikiana ndio ito Quraish at-tajammu' ba'da at-tafarruq waqila na imeitwa tena pia Quraish imeitwa pia at-taqarrush bimaana at-takassub wat-tijara kauli nyingine nini maana ya Quraish imeambiwa Quraish maana yake at-taqarrush bimaana kwa maana at-takassub wat-tijara ni kule kuchuma na kufanya biashara Quraish imekuwa na maana ya kule kuchuma mtu kuchuma na kufanya biashara kauli ya tatu nini maana ya Quraishi at-taqarrush wa huwa at-taftish kufuatilia mambo kuchunguza mambo kwa hiyo Quraish ina kauli tatu imma Quraish ina maana ya kukusanyika baada ya kuwa mmefarikiana Quraish inaweza kuwa ina maana pia ya kuchuma na kufanya biashara na neno Quraish pia inaweza kuwa ina maana ya kufuatilia mambo at-taftish kuchunguza mambo
طيب kwa hiyo muallif rahimahullahu ta'ala hapa ametuonesha ikhtilafu za wanawachuoni kunako kabila la Quraysh na amerajihisha kauli ya pili ya kwamba na amestadili na hadithi ya mtume kwamba makureishi wametokamana na An-Nadhru ibn Kinana. طيب أكشي هذا نسأل الله بمنه وكرمه أن يرزقنا علما نافعا يعيذنا من الرياء والسمعة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.